How do you manage conflict kwa relationship yenu na Maureen? I guess before naweza kuambia maybe ilikuwa a bit tricky, but the fact that size we are parents, hizo nini zimekuwa ni easy ya kuhandle. Ni kama tu yani vile tu mtu yeye alikaa alipunguza arguments mingi na akaongeza upendo. Acha yes. Mimi niko sure bro mtu yuko jana sana yake. Ukiamua tu ni sahi sahi kaende sana. Juu as long as bro you are working hard unaomba Mungu, au mtu yeye hata ila. Kwa unajua pia bro sasa mimi na lea bro. Yes. Ule kijana pale ukifika mtaa hivi anakuangalia hivi anasema dadi manzi aongee lakini huyu anakupiga luku hivi manzi eti kwa maubao unacheki so Mambo vipi, mambo fresh, welcome back to Classic TV Extra and Monene Digital. Na leo tuko na mzee mzima, the commentator mjukuu Papa Francis. Leo tumemtafuta tukampata. Inakwaje bro? Hamjanipata bro. Yes. Nimekupata leo mzee. Ni mimi nimesema acheni niwasaidie kidogo. Yes. Top sana. Top vipi bro? Niko poa bro. Yes. Yes, I'm good. I thank the Lord. Okay. Yes, bro, yes. Tunafurahia sana. Muonekano wako siku hizi unatisha sana. Ah, natisha wapi bro? Bro, kitambo. Ufai uniambie hivyo bro. Kitambo bro, umefarala siku hizi bro. Luku safi. Cheki. Luku safi. Shingapi? Shingapi suti? Suti shingapi? Suti ni ya kitambo bro. Yes. Hii nilishonoa kitambo. Yes. Sijui bei. Unajui bei. Ndio. Mbua tuwe tu endo tupigie ni 1 2 3 4 5. Okay. Hii sijui bei but haiwezi kuwa that much. Yes. Okay, na commentator siku leo ni siku yake demo Facebook. Atakuwa anakuwa na birthday ya miaka 22. Maybe which is the message you can give to that lady? 22. Ya nasema kazana pale imeandika tu. Hizo ni za ndani, si ndio? Wewe kwani kuna nini huko na ingine ya chumali? Ah, hiyo hatujui. Unajua ladies can say 22 forever. Ama 21, 18, but message umesema nimwambie message. Demo Facebook anafanya kazi poa sana. I think she's a force to reckon with size. Yes. Now the reason why hata I attended this birthday, it's because ni mtu like kutoka tu tujuane, she has been nice to me. Na despite all the fame yenye amepata, bado ame remain humble. Unajua bro, si kila msee mwenye sai watu unajua hiyo hype ya kila mahali ukienda watu wanakujua. Watu wengi ujilose, wanajisahau, but she has still remained that one person. Also she is very hardworking. Na ni msee, I guess across the generation ana inspire kila mtu, watu wakubwa, watoto wadogo na pia the middle age wenye maybe wako the same age, because she's a definition of God and as watu kutoa from nowhere despite like kome hauna height sijui nini maja vitu mingi watu wanaongeanga huku nje, but despite the fact that hauna maybe hizi vitu zote zenye every man will be looking to sijui nini or but hiyo tu talent bro na hiyo favor God akikufungulia hivi hakuna place uweze enda, hakuna mlango uweze ingia. Yeah, so ni mtu top sana. Na commentator, after 2 years ago, muda ambao ulikuwa unaanza safari yako ya content creation, kulikuwa na challenges mingi sana. Juu mimi nimekuona ukifanya interview na kina film stylist huko, stories za kina Karanta kitambo sana. Na hiyo time as a content creator ulikuwa na struggle. Hebu unaweza tuambia what did you put, ni focus gani ambao ulipata kuweka ku make sure that umefika mahali uko saa hii? Na focus. Yes. Tuseme tu nilifocus na what I believe I can do. Because ni wase wengi bro anaweza fanya content Kenya sasa hivi, si ndio? Ni wase wengi, everybody can take a phone na ingia kwa street na amwe manze mimi nimeamua kwanza kupiga content na watafanya, but I guess pia hiyo kitu nakujanga pia na Mungu. Tulikuwa wengi bro kwa hiyo time, hata you guys mnakumbuka tukitembea nini na nini, tulikuwa wengi sana, so the issue was hiyo time tulikuwa tunafanya kitu the same. Na mimi na believe tu ni Mungu alitusaidia akatupatia favor. Yeah. Like tu akasema ukijana wacha tu watu waanze kujua channel yake. So siwezi kusema kuna ujanja fulani specific. Yes. Naweza kuambia ati ndio wewe bro wende ufanye sasa hivi ndio ati channel yako ishike. Mimi believe tu ni God's timing na favor yake na tukaweza kufika hapa manzi. Now commentator, we've also seen that you've put much more effort sana sana kwa issue yako mpya ambayo the weekend warm up. Yeah. But then sometimes back this month or no last month, you say that you were facing some challenges that was about to do with locations. Yeah. And of course pia dynamics za vile ambavyo unafanya ile kipindi. What I mean, how has it been running up running weekend warm up, how has it been all through?
Just give us a glimpse of it. A glimpse, eh? Yeah. Hey, imekuwa tough, bro. Kidogo, imekuwa tough. Because vile tu nilikuwa nimesema hiyo time ku reflect. Ukiangalia, like, whatever I was putting in, it's not what I was getting back, unaona? Yeah. And at that time, unaweza feel pia, bro, I'm good at maybe doing udakuni na nini na nini. So, ubaki kwa hiyo comfort zone. Ah, bro, si lazima nifanye show. Na mimi tu nikaa kwa nyumba nipige updates, bado watu wanawatch. But I felt like I need to challenge myself. Because hiyo ni dream manze nimetamani. Hata nakumbuka. Nakumbuka kama mshe watch interview zangu za kitabu kuma 2021 na Yves Mungai. Yes. I say that mimi ni mse atakanga coast show kama za kina Jimmy Fallon. Wase wanakaa huko na kwa na audience. So, hiyo time, nilikuwa nasikia manze kama nilemea like, dondo hiyo natumia mingi. Hadi there's a time, unafeel manze hii kitu ni worth it kuifanya, airudishi, nini na nini. Kwanza hiyo story ya location, cause bro, kila Friday you have to move. Yeah. Ukimove lazima ubebe, maybe your meza. Yeah. Hizo pickups nyi mnajua bei hazikuangi cheap. Lazima pia Uber siji za kubeba crew, wasiwa bebe my equipment na nini na nini. So ilikuwa inatucost a lot, na pia hao ni maboys wangu wenye wana shoot, huwezi waacha wakae hivyo. Lazima pia watafute kitu location zingine maybe mnalipia. Lakini na believe manzi ni God. I guess your time nilipata hiyo courage ya kwenda kutype hivyo. Maybe kwa sasa wengi ingekaa maybe it was a weak move to do, but na believe like vile nilicharge chivo. So many restaurants ili reach out, na finally last week tukaweza kuagree na fulani hapo to reverse mali nimepigia the last show, and I hope kwamba the partnership sasa itabaki. So now nabaki tu na struggle ya kutafuta content. Umekuwa ukikapitia sana, unasema umekuwa ukikapitia sana, maybe kwani roughly how much do you spend on one show probably maybe? Amani zandali. Inakuanga so. Different, bro. Okay. There's a time nili spend kama 15k one Friday. What? Ilikuwa ni mingi. Iyo ni kutumbea tu logistics. Juu unajua, bado kwa hiyo show, bro, siati mimi niko na equipment zote. So unajivo, kufanya live, you need to have good cameras. Okay. Bro, sahi kuwa ya kama kamera ya Sony ni kaa 4K, 5K. Unajua, yeah. Na unahitaji ngama nta? Tatu. So ile time tu sina mimi na haya moja, and then hizo zingine na babaja tunaomba kwa marafiki hapa na pale. Then unapiga logistic ya mse wangu ya hizo ma zitu za kustream, lazima apande cab to and from, sina get haya huko bro. Ukifika wase lazima wakule, unacheki haya, kuna hizo mambo mingi, sio hizo pick up ya kuleta hizo vitu nini. So unapata kuna weekend tulikuwa tunatumia hata over 30 bro, zingine 15, zingine. So ulikuwa unapata ni domo yenye inatoka. But maybe your time sikuwa naangalia na weza kujua. Okay. So in the video is Friday moja ni kakai vichini bro, ni kapigia sabu, ni kwa pana. So it was a lot, it was a lot. Yeah. Commentator pia bado umesema some of the challenges kuna ni actually kuba hizo cameras. Yeah. Na tukiangalia your community ambao wanakuwatch sana, they are very much loyal. Yeah. Maybe ya una plan yote ya kuraise funds kununua hizo equipments, juu watu wanapenda content yako sana. Plan, of course it's to upgrade na kila na ukuwe na equipment zako. Yeah. But saizi, unajua pia bro, saizi mimi na layer bro. Yes. Ule kijana pale ukifika mtaa hivi anakuangalia hivi anasema dadi manzi aongee, lakini huyu anakupiga luku hivi manzi eti kwa maubaa unacheki. So pia kuna lifestyle yako bado, kuna nyumba, kuna vitu mingi like gari bado kufuel nini. So unapata hiyo do ya kutoka hivi like vup, yes, unajua bei ya Sony sahi kamera. Yes. Fit ni matu, so driso huko. So hiyo kupata hiyo driso ya kuenda kubai Sony saizi maybe it's not that much available, but tunakusanya tu pole pole, so that with time naweza ingia mahali pia mimi nichukue kamera yangu moja, niongeze ingine nikuwe niko na mbili. Sasa naomba moja. Yeah. Yeah, but my fans, most of them, kuna tema, ile tema ulisema kuwa una struggle na equipments na cash. My fans walisema, kome, tuma till number, tutatuma do. Ah, you sikuona bro. Walisema hivyo, my fans walisema hivyo. So I think, ukianze kitu maybe it can help. Ah, you sikuona, but I don't think, maybe nitaenda your direction, cause na believe, msiote anaweza taka kunisupport, they can always reach me kwa Instagram. Yes. Tuonge. I don't like kuput number out there, cause unajua pia fana atakuangalia aseme kome una struggle, si pia si tuna struggle bro, una struggle na show, si tuna struggle na rent. So hakuna haja utoeki sasa, mimi sonangi haja kuwekea season nini. Yes. And then pia kila msaya connection bro, nikakufungulia DM zangu Instagram saa hii ni crazy. Waso wanapitia a lot bro, people are watu wako na maishida mingi, but the fact that tu ile wamejipia kale kanguvuka
wacha tu to remain alive ndo to sago to tafute kitu. I miss you only aja kuwekele hiyo mziko. Now commentator, we first of all, kabla tuende kwa show ya Vinny ambayo ina come through in the next few minutes probably from now, umeongelea kitu about watu vile kila mtu wako na shida yenye anapitia. And mostly commentator, I view your stories, alafu anaona kidogo watu pale wanakuomba, wanasema kome fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wengine pia wanakuingilia mtu akikuomba kitu, anakasirika kwa sababu umemkataza. How do you respond to critics, commentator? Mimi bro, critics nimezoea. Hizo zimekuanga mingi. But what you do, listen to the maybe the positive ones, the zenye zinakujenga. Cause kuna kitu utapata maybe unafanya kwa show, maybe where you think it's working, but kuna msetu atakuja na eye flani akwambia, bro, I love what you're doing like this, but uoni ni kama unachoma ukifanya hii kitu 1, 2 and 3. So jaribu tu kufanya hivi. So unajua ukikosa kuchukuliwa na makasiriko, utaangalia hiyo nini, and then once you work on it, you'll become better. However, ufai kuangalia criticism ile design ya utapata bro, umepost comment video iko na 1000 comments, sasa wale wamekutusi. So as wawili ukiwa focus nao wafanye chenye kitawafurahisha, utakuwa umekasirisha watu wangapi? Over 900, unaona? So hao watu wawili wenye maybe wako na vitu tu, kuna of course kuna wale wase wait for nothing bro. So me, I don't focus on those bro. Watu wameniambia vitu mingi, but mimi usoma tu na mimi naachilia, siekangi kwa roho. Na commentator, tukimalizia, tulipata kuona miezi ambayo actually ni miaka miwili mwaka mwaka ulipara kumintroduce Shem Shem pale nyumbani. Amebu neza tuambia, which is the right time to marry as a man? Ada mi bro, bado sijaoa. There's no right time. Actually, yes. On that point by there, niliona juzi wasa wakisema, there's a conversation ati sijui ni story niliona iko na NGC, like wasa wakiongelea about the perfect time, maybe unafaa kungoja tukue financially stable, ndo maybe ufikirie mambo ya familia nini na nini, ama upate mtoi. But me, I've always thought you can never bro be ready for to get maybe pregnant ama tunini. Of course kuna zile vitu lazima plan, emotionally uko sawa, physically uko sawa, nini, financially pia unaangalia. But bro, sasa hii unaona do wenye una earn, mimi niko sure bro mtu huyo kuja na sahani yake. Ukiamua tu ni sahi sahi, kaende sana juu. As long as bro you are working hard, unaomba Mungu au mtu huyo hata ilak, cause yeah. God provides for the children. Yes. Na get so mimi nilicheza mambo yangu safi. Na sahi manzee nashukuru, nasikianga fiti sana kwa so far so good bro. Yes, and okay, I know as young couples commentator lazima mkuwe na maybe kuna zile misunderstanding, because all of you are growing up. Maybe unaweza tuambia, how do you usikike swali? Okay, sawa basi commentator, tunajua kuwa nyinyi wote ni wachanga katika ndoa. Maybe unaweza tuambia, how do you manage conflict kwa relationship yenu na Maureen? I guess before naweza kuambia maybe ilikuwa a bit tricky, but the fact that size we are parents, hizo nini zimekuwa ni easy ya kuhandle, because unapata anga bro mambo imechemka asubuhi, but saa 7 itafika tu, and then we'll talk like hiyo kitu like ni kama tu tume brush chini juu kalikuwa tu nikaishuka kadogo. Easy the big ones sidhani tumekuwa nazo like lately. Ni kama tu yani vile tu mtu yeye alikaa alipunguza arguments mingi na akaongeza upendo. Yes. Acha niseme kitu kama hiyo. Yes. So ku handle tu bro ni communication, of course. The more you communicate with your partner, the more mnarahisisha maishu. Sure. Juu kama bro amuongei, unajua madem bro weka vitu kwa roho. Moja hata kusamehe au kose kwa apologize. Ya pili hata ya tano sasa katalipuka bro. Na wewe sasa utabaki hapo mambo yamechemka, unauliza babe, ile mistake ya last year ulifanyanga ndio unaambiwa leo bro. So communication, sometimes as a man pia ukijua like ukifeel like umekosea, pia ni poa kusema I'm sorry. It doesn't take you, it doesn't like make you lose anything ama any point in your life. Safi. Sasa commentator, kuna show ambayo inakuja ya Vinny Flava ambayo inafaa kufanyika in the next few couple of minutes, I think from now. Hii show meikalia chini sana kama marafiki wa Vinny Flava. How is the show going to be? What should the fans expect about the show? Show ni top.
dope sana Vinny Flava amejipanga. He wants to do this for his fans. Unajua ni kitu ya kwanza. Hajaifanya kitu kama hiyo. So msiote mwenye anakaa pale akuje tu ready ku dance, kubamba ku ile kubambika. And of course kuona the story of God in someone, because God ameinua Vinny mpaka kumpatia such a milestone. Kijana tu ametoka huko, alikuwa na record huko kwa studio, tu never knowing atafika hapa. So msee akikaa pale tu kuja kujibamba, naweza nikasema hivyo. Okay. Yeah. Comment out, how do you feel, cause tukiangalia you the likes of Nicholas Kioko na akina Biko, actually you are the guys who have played a very pivotal role kuinua ni anaitwa Vinny Flava. How do you feel to see that someone meshikilia saa hii anafanya vizuri katika sekta ya burudani nchini Kenya? Of course unasikia fiti. Yes. Atujamshikilia pia ametushikilia. Yeah, cause pia being around, pia kuna watu maybe wametujua pia through ngoma za Vinny. Unajua hii kitu mimi ufilikuanga tuwe. So of course utasikia poa. It will be a proud moment seeing him up there on the stage akifanya mambo yake manza. We can't wait. Yes. Yeah, yeah. Right. Yeah. So okay, comment chat tukimalizia ndio endelee na monene. Naomba utupe tu ile intro, ile outro ya DJ Afro tukimalizia. Hayo nalipianga siku hizi bro. Hizo mwezi tu nikuta hivi mniambie, inabidi niwape namba ya manager, muende mumwambie ndio akuja watengeneze. Hiyo tupige tu dakika tu moja. Mafans watalia sana. Chana mafans. Waambie wakuje Nairobi Cinema. Okay, niko na kitu mzuri sana. Fresh commentator. Yeah.